Nina. Do we have a break for a second, do you think? Actually, it's very good wind and baby noise, so we can go on. It'd be good. So let's do a second one again. Is that right? I think so. Shingo. Kutia. Should I try for that other version there? Never mind. Bado kuja. Kamakitu bado kuja. Numa. Numoi ni kwa Kiswahili ni numoi ni nusu. Numa ni nusu. Numoi. Pala kinra. Akisha. Kama. Nende kikubwa ana mdomo kubwa. Marana. Kiswahili ni marana. Kwa kihadza, ama. Ama ni ile inakula nyama. Anakula nyama. Nyama. Alafu ile inakula samaki, marana. Nako wako, mimo wako pekaka. Ya, kwa kwa simu. Uncle. Kidogo hiki. Kukirinka. Upinde wa mvua. Patakanoa.
Katakanoa. Kifaru. Kagate. Kagate. Jiwe. Hank up. Nandani, you hear tumba tumani kama kamba, you in there for Kamba pit. Kono. Naraka. Naraka. Ekwa mzizi ya kula. Ekwa. Bandana. Bukay. Putaya. Kisiki ya mashina, papa. Kama umekata mti na pare pakubaki. Papa. Joshua. Katsi. Katsi. Ko. Quack. Coupe. Let's do the second one again. Got it. Kukata. Kufariki. Kufa. Dunkley.